Nadhani ukisema ubora wa Yanga unashuka unakosea. Mamelodi Sundowns wamecheza na Yanga ikiwa haina Pacome, ikiwa haina Aucho, ikiwa haina Aziz Ki. Ikiwa haina Aucho, ikiwa haina Pacome, sio? Na ilikosa wachezaji wengi sana. Lakini tulimuona mtu kama Mkude, mtu kama Mudathir Yahya na wengine wengi. Kwa hiyo bado Yanga bila Pacome bado inaweza kucheza vizuri. Tatizo unacheza na nani na huyo mtu unayecheza naye ana ugwadu kiasi gani? Umeelewa? Simba walikuja wameikamia mechi. Na ndio maana walipopata sare nadhani walifanya mpaka sherehe, na kwa test nilizopewa wachezaji pia walipewa mapumziko. Leo tunavyozungumza ndio wameanza safari kuelekea kwenda kukutana na timu ambayo maandalizi ya kwenda kukutana na timu ambayo wanakutana nayo. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hawa walikuwa wamejipanga, na timu kubwa siku zote inakuwa na option mbili. Hii mechi ni ngumu na imeshakuwa kubwa, kwa hiyo tunachokifanya sasa tulize tempa yetu, tusipoteze mchezo, tupate walau draw. Ndicho kilichotokea. Na kama muamuzi angekuwa sahihi pande zote mbili, Yanga wangepata goli moja na Simba angepata goli moja, bado ingekuwa draw vile vile. Yes, kwa hiyo mwisho wa siku Yanga bado ni timu bora. Na ndio maana kila timu inayokutana na Yanga, wewe wakati Simba wametoa draw na Singida uliwaona wakishangilia? Walikuwa wamesikitika, uwanja mzima wamekaa kwenye madeli, hataki kuingia kwenye susa, au hataki kuzungumza na mtu yote. Timu nzima pamoja na benchi la ufundi, sio? Kwa nini wanashangilia sare na Young African? Kwa sababu Young African ni klabu kubwa na imeshawasurubu zaidi ya mara 6. Hii ingekuwa ni mara ya 7. Na bado haijaondoa kwamba Simba amefungwa. Mara ya mwisho Simba kuchukua pointi 3, Simba kuchukua pointi 3 kwa Yanga. Bado mtangazaji Kikeke alikuwa BBC. Tulikuwa hatuna Crown Media. Yes. Mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga kuchukua pointi 3, ndugu yangu Hans Raphael alikuwa Wasafi FM, wala hakuwa na gari. Sio kama unanielewa. Mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga kuchukua pointi 3, Jemedari Saidi alikuwa ni Wasafi. Alikuwa EFM, sorry, alikuwa EFM. Jaribu kuangalia matukio nao kuonesha nayo. Mara ya mwisho wakati mara ya mwisho Simba kuchukua pointi kwa Yanga ama kuteseka, Faisal alikuwa bado anakula ugali na sukari. Kwa hiyo yote katika haya yote unaweza kuona Simba wamepata sare wanashangilia, Yanga wanasema huyu kwa nini nimemkosa? Nitakutana naye msimu ujao ama nitakutana naye mzunguko unaofuata, sio? Timu kubwa ndio inawaza kikubwa. Kama wangekuwa wanashabikia sare, basi hata Dodoma wangefanya sherehe na wangepeana mapumziko. Lakini kwa sababu wamekutana na timu kubwa ambao ndio standard ambao wanaona kama nikimpiga huyu kwenye soka la Tanzania, huyu ndio standard yangu. Kwenye kiti hicho Machange Junior, ukatuahidi kuna mtu anaenda kula 6. Sivyo bahati wametoshana nguvu. Niliahidi. Wewe unafikiri kwa nini Yanga hajamfunga Simba? Simba alikuja ameng'ata meno. Simba alikuja ameamua kwamba sitaki kufungwa tena, nimechoka uteja. Wewe unafikiri hebu badilisha ile pesi ambayo Simba alikuwa nayo, angekuwa nayo Yanga, Simba angefungwa goli ngapi? Zaidi ya 6 naweza kukwambia. Kwa sababu Yanga ni katili, akipata mpenyo kukufumua na kufubua kweli kweli. Lakini angalia Simba ambavyo amekuja na pesi, ameweka silaha zake zote, amekuja kumuattack Yanga, lakini still bado unaona Yanga amekuwa comfortable. Amezuia mashambulizi yake yote, ametengeneza heshima, amehold kikosi chake dakika 90 na mpira ukaisha vizuri. Ameondoka na pointi 1, tofauti ya pointi 5, Yanga bado yuko kileleni. Tunaomba radhi mashabiki wa Simba sasa. Unamwomba radhi shabiki wa Simba kwa ajili ya nini? Tumesema anafungwa 6. Waendelee kusherehekea sare. Wakati mwingine huku anasema kwa nini nimepata sare, mwingine anasherehekea sare. Nataka msimu huu wote kuanzia sare hii, sare yote itakayopatikana, naomba washangilie hivyo hivyo. Naomba nikwambie kitu kimoja. Simba anakwenda kukutana na TRA. Sawa? Simba anakwenda kukutana na Singida Black Stars. Simba anakwenda kukutana na Pamba Mwanza. Simba anarudi na TRA tena Dar es Salaam. Katika hizi mechi 4, kuna mechi 2 Simba anakwenda kupoteza.
Katika hizi mechi 4 nilizokutajia. Na kupoteza kwake aidha adondoshe pointi, aondoke na pointi, wagawane sare ili wafanye sherehe au afungwe kabisa. Kuna mechi moja katika hizi 4 Simba lazima atagawana na mtu pointi. Na watu wanasema uipendi Simba. Sasa swala la kupenda Simba hayo ni mambo mengine. Mimi ni shabiki wa Manchester United, sio kwamba siipendi Arsenal wala siipendi Man City wala siipendi Barcelona, lakini napenda mpira mzuri. Huwezi kulazimisha. Na ndio maana kwani mara ngapi nimekaa hapa na msifia Josephine Ino Lwemba. Mara ngapi nimekaa na msifia? Na amekichafua sana. Na ndo faida ya kuwa na wachezaji wazuri kama wale. Wasiwasi wangu mimi, Hussein Deruk yuko Simba kwa mkopo. Wewe unafikiri Mamelodi namuona Deruk amewaka na Mailo atamwacha? Aendelee kuwaka akiwa Simba na wakati kule kwao wanahitaji kuwa na beki bora zaidi. Nio Maema yuko kwa mkopo. Sio? Wachezaji wangapi hapo kwa mkopo pale? Na ndivyo ambavyo Simba inakwenda kuharibika tena upya msimu ujao. Haya maneno yangu huwa mara nyingi ni kama watu wanaona kama nazungumza kwamba siipendi timu fulani, lakini nawafungua macho waweze kujua uhalisia. Huwezi kufurahia maisha ya mchepuko wakati una mke wako wa ndoa ndani. Tengeneza maisha yako ndani na familia yako. Mchepuko mwache aende. Kwamba nyumba ndogo hazina faida. Jenga kwenye nyumba kubwa, ndipo baraka zilipo. Kwamba Simba wana wachezaji wengi wa mkopo na wataondoka. Na wakishaondoka tunarudi kule kule tena kwenye mateso. Ndio maana nikakwambia Simba hawana kikosi bora, wana wachezaji bora ambao hawajatengeneza kikosi bora bado. Haya maneno yangu sio kwa nini watu wao wanielewi. Sio kama Simba imewaka. Mbona una mtu akasema Simba gari imewaka, gari bovu alafu iko full tanki, haina breki. Nimekutajia mechi hizi 4. Kuna mechi ya Singida, kuna mechi ya TRA, alafu kuna mechi ya Pamba Mwanza, alafu anageuza na TRA anakuja naye Dar es Salaam. Katika hizi mechi 4 ndio nitakuja kuuliza tena Simba imewaka au imewashwa. Kama bado Simba ni bovu. Simba ni ile ile. Simba ni ile ile. Wameng'ata meno kwa Yanga kwa sababu watakuwa wateja kwa muda mrefu, wameamua kung'ata meno kwa Yanga. Sasa kama ile Simba ni bora. Ile ndio Simba bora ile. Basi sawa. Yanga bingwa tena. Kama Simba ile ndio bora. Unaona alivyokiwasha? Ndio nasema Simba ile ndio bora mnaosema nyinyi. Ile wamekiwasha kwa sababu wameng'ata meno. Mbona hawakukiwasha na Dodoma? Mbona hawakukiwasha na Mtibwa? Huwa wanasema huwezi kuchukua kuwa bingwa kabla hujamkaba mpanzo. Ndio ilikuwa falsafa yao msimu uliopita. Sasa hivi wamehama, wanasema huwezi kuchukua ubingwa mpaka umkabe Gweye pamoja na Oura pamoja na Lwemba, sio? Young African wameapprove. Mpanzu Kibisawala ni mchezaji mzuri sana. Hayuko sawa hapa mentally. Kuna kitu hakiko sawa. Akirudi katika utimamu wake wa akili ni mchezaji mzuri sana. Na kwa sababu sasa hivi Simba wameshapata hawa wachezaji ambao wamewaka, wanakuja kuwaka ili waende katika vilabu vyao pendwa. Mpanzu ataonekana na thamani. Wanakuja kuwaka ili waende kwenye vilabu vyao pendwa. Kwa mkopo. Sio kwa mkopo wachezaji walikuwa Simba au nazungumza kitu ambacho sio. Simba hawana uwezo wa kununua wachezaji. Sasa issue ya kununua ni jambo lingine. Issue ya kununua ni jambo lingine. Mmoja mimi huwa mara nyingi nasemaga, ndo mchambuzi pekee katika ardhi ya Tanzania niliwaapia na nikaweka reani maisha yangu na pamoja na usafiri wangu. Nikawaambieni Bajaberi hawezi kucheza Simba. Namba yake ameivaa Chama sasa. Bajaberi yuko wapi? Injury mtu mmoja. Niliwaambia ndo mchambuzi pekee. Rudi kwenye klipu zenu huko chini zote tafuteni. Ndo mchambuzi pekee katika ardhi ya Tanzania nilimkataa Bajaberi. Nimeishi Kenya, ninamfahamu vizuri. Nikamwambia hamna mchezaji mule. Talanta ipo lakini ni pro injury. Ameenda pre-season kapata injury, karudi kakaa, kaja na mechi ya JKT kale, yuko mwenyewe anakaa chini, machela ya hapa ipo kule. Baada ya hapo Chama karudi, kachukua namba ya 17. Story imeisha. Story yake imeisha hapa. Ndivyo itakavyokuwa. Kwa haya mambo ninayosema, siyasemi kama stories za kusadikika. Ni vitu ambavyo navifuatilia, naelewa. Kwa hiyo nikwambia kwamba Simba ameshangilia sare, imenidhihirishia kwamba ni timu dhaifu bado. Simba ameshabikia sare kwa sababu
ningefungwa na Mtani hali ingekuwa mbaya. Ngoja nikakomae nifunge. Mbona hakushabikia sare ya Dodoma? Kwa ni moja kwa moja sasa Mpanzo na njia yake kwenda Yanga ni nyeupe kabisa. Ana mkataba na Simba, naomba niheshimu hilo. Lakini wasipomtumia wakiamini kwamba wamepata kilicho bora, Waswahili wanasema nguo ya kuazima haistiri. Sasa wao waache waendelee kuamini kwamba nguo za kuazima walizonazo ni bora kuliko mali waliokuwa nayo ndani. Mwenye nayo akija kuichukua nguo yake atarudi kwenye uhalisia. Jibu ni atakaporudi kwenye uhalisia atakutana na hali ile ile anayoitafuta. Kwangu mimi wala sina mashaka, wala havinisumbui, wala hakuna shida yoyote. Twendeni tu mdogo mdogo, ni swala la muda tu. Maji yatajitenga na mafuta. Watu wamevuka mipaka, wanamuita Kibabage, wanamuita nani, jina gani? Mchezaji mmoja mkubwa sana duniani, Roberto Carlos. Kibabage. Lakini kakiwasha. Watu wamevuka mipaka, wanamuita Wemba Edmilson. I say Simba ile. Hakika mashabiki wa Simba walikuwa wanateseka sana. Kufungwa na Yanga, nimeamini walikuwa wanateseka sana. Lakini ndio mashabiki walivyo. Unakumbuka mashabiki wa Yanga walihitaji kucheza na Malaika kipindi fulani. Yanga ni bora sana, tupeni hata Malaika tucheze. Wakakutana na IF. Dale IF wakawalamba. Kabia kimoja chwa na kikakaa hapo hapo. Unajua kuna namna ambavyo watu wanauangalia mpira wanaona kama ni kitu kidogo sana, lakini mimi naamini kitu kimoja, mpira ni kitu ambacho kinafaa kuheshimiwa kwa sababu ni science kaka. Ukitaka kujua mpira ni science, muangalie kocha wa Yanga alichokifanya. Wewe Simba chukua mpira, cheza nao, ruka nao. Lakini Diara umuoni. Na ukimuona atakuonyesha kwa nini tumemuita yeye ni Djigui Diara, Tanzania 1, namba 1, golikipa bora katika ligi yetu. Na anayebisha haja na magolikipa wake wote awasage kwenye kifungashio kimoja, alafu amchukue Manula kama kifungashio aje naye. Bado hawezi kukuta ubora wa Diara. Yule kipa wa Simba hujamuona? Chukua magolikipa wote katika ligi yetu, wasage, alafu mchukue Manula kama kifungashio. Njoo nao. Baada yule kipa wa Simba. Chukua magolikipa wote kwenye ligi yetu. Kama hata ligi yetu, naye ni miongoni mwa hao. Alikuja Pinpin Kamara hapa, watu walirukaruka, sasa hivi yuko wapi? Lakini kama ni majeraha. Alikuja hapa mtu mmoja anaitwa nani huyu? Buchamani, muuza nyama za mbuzi Warabuni. Anaitwa nani huyu? Akaja akarukaruka, Lacred, yuko wapi sasa hivi? Majeraha. Majeraha sio? Endeleeni kuchukua wachezaji ni majeraha. Umemwonaje Chama? Chama ni yule. Vitu vyake vipo. Vitu. Na nikwambie kitu kimoja. Kuna shabiki mmoja wa Simba nimemwambia, kama mngekuwa na namba 10 nyingine tofauti na Chama, yawezekana mngewafunga Yanga. Kama wangekuwa na namba 10 yenye ubora wa Chama yule, sio huyu wa sasa, yule, walikuwa na uwezo, kwa sababu timu ilikuwa inatembea. Alafu ikija kwenye mtu ambaye anataka kuidrive timu, anaambia nitulieni, doze, tusikimbizane, kazi na umri, taratibu tendeni. Gusa achia, tunaondoka, tunaenda kwa taratibu, tutafika tu. Kilichokuwa kinamuumiza Chama ni umri. Simba hii ambayo nimeona imecheza na Yanga, ikibaki hivi ikatafutwa mbavu ya kumsaidia Shabalala majukumu, akatafutwa mtu wa kumsaidia mvunja kuni pale katikati Kagoma, akatafutwa striker mwenye akili timamu wa kumsaidia Suleiman Mwalimu, akatafutwa namba 10 ama kiungo mwingine namba 8 katili sana, alafu Ino Luembo anamsogeza pale namba 10. Kaka, hiyo timu haishikiki. Lakini shida ni kwamba wachezaji wote niliowataja ni wakwako. Unawamiliki? Kwani wewe umemnunua? Ino Luembo sio umemnunua? Sawa. Sawa. Simba wana mangumu. Na wana pesa nyingi kweli. Wala hakuna shida. Mechi 4 zijazo. Nimekutajia mechi 4 ambazo Simba anazo. Achana na hii mechi ya Kigamboni hapa. Achana na hii mechi, timu inatoka hapa Kigamboni, inavuka maji na kuja upande wa pili, inafungwa, inatolewa na CRDB, Simba endelea na maisha yake mengine. Simba amepewa mapumziko baada ya kazi kubwa aliyofanya Zanzibar ya kudraw na Yanga. Akitoka hapo anacheza na timu kutoka nani hapo Kigamboni.